wengine Morogoro wakiwa na wanamiko wanataka hela zao baada kuona mazingira kabisa ya mchezo huu kuahirishwa kutokana na mvua kubwa ambayo imenyesha takriban kama saa moja hivi sasa, ikiwa kronometa yetu hapa inatuambia ni saa 10:09. Na waamuzi wa mchezo huu wakiongozwa na NSSF waliingia uwanjani kukagua uwanja. Uwanja kwa kweli umejaa maji na matope mengi sana, mpira hauwezi kuchezeka. Kwa hiyo mpira huu wanasubiri tu zile taratibu procedures ili waweze kuahirisha mchezo huu, hautafanyika mpaka utakapopangiwa tarehe nyingine. Na niliongea na makocha wa timu zote mbili, kocha wa timu ya Simba pamoja na kocha wa timu ya JKT Tanzania Baresi, nao wamekiri kwamba uwanja huu hauwezi kuchezeka katika mchezo huu wa leo kutokana na mvua kubwa ambayo ilionyesha. Kwa hiyo mchezo tu kwamba mpira kati ya Simba na JKT Tanzania hautakuwepo, umeahirishwa mpaka hapo baadaye. Ingawa mvua kwa sasa imekia kata, ila uwanja bado umejaa maji. Vile amejengwa kitu kilipo ile bichi, lakini ni kilipo ile bichi ile yenyewe, kwa sababu maji yanaonekana kama si akiwa juu ya nyasi. Labda Jesse, tueleze ni utaratibu gani ambao wanahakikisha kwamba washabiki ambao wameweza kuingia katika uwanja, na utaratibu gani ambao unadhani ambao unaendelea kwa sasa kwa mashabiki ambao wanaingia katika uwanja? Mtandao kutoka mawasiliano kupata vizuri, lakini au ndio wanasema wajumbe kwa mpira hautakuwepo kati ya Simba na JKT Tanzania, na Simba wataondoka kwa ajili ya kurejea Dar es Salaam kujiandaa na mechi yao dhidi ya TP Mazembe siku ya Jumamosi. Kwa hivyo kocha wa Simba niliongea naye kwa telefoni, akasema kwamba ni hatari sana kucheza katika mazingira haya, kwamba wangeweza kupata injury kutokana na utelezi mkubwa, kwa sababu uwanja utakarabatiwa karibuni. Inaonekana kama vile mjaruka la mpunga kutokana na maji ambayo yametuama ndani ya uwanja huu. Kuna matope tope nimeingia na kufanya karanyaga, nimeona kwa kweli hauwezi kurudisha kutokana na kwamba maji yamekuwa ni mengi sana jinsi ya kile. Asante sana Jesse John kwa taarifa kutoka jijini Morogoro, na taarifa ambayo tumeambiwa kwamba siku ya leo mechi kati ya Simba na JKT imeahirishwa. Betty. Ni taarifa hiyo kutoka kule Morogoro. Kwa kweli hiyo ni habari mpasuko, kwa sababu mashabiki wengi walikuwa wanategemea hasa kusikiliza mpambano huo, kujua kwamba leo nani ataibuka, ni Simba ama ni JKT. Lakini matokeo yake ndio hivyo, mvua imeleta dhahma. Na bila shaka TVC, kama unavyojua, tuna vyombo vingi. Tulikuwa tumejipanga kabisa kwamba kutokana na ziara ya Mheshimiwa Rais, basi mashabiki wangeweza kupata fursa ya kusikiliza mpira kupitia redio yetu ya TBC FM. Lakini bila shaka nadhani kutakuwa na utaratibu mzuri, Betty, ambao unafanyika pale kuhakikisha kwamba wale ambao waliotoa kiingilio, kutakuwa kuna utaratibu mzuri na kuhakikisha kwamba hakuna vurugu wala kitu chochote. Basi msikilizaji wa TBC Taifa, ni Jesse John ambaye ametoa taarifa kwamba kutokana na mvua ambayo imenyesha mkoani Morogoro, basi mpira hautaweza kuchezwa siku ya leo kwa sababu uwanja umejaa maji, lakini pia wachezaji wanaweza kupata injury kwa maana ya kuumia. Kwa hiyo wanafanya taratibu ili waweze kurejesha fedha kwa mashabiki, maana mashabiki wamezua tafrani hapo uwanjani kwa sasa. Biashara.